cheza twende, cheza twende. Waunga paka badi. Tafadhali ukiwa nyumbani. Jini Alfred Agun. Cheza kama mtu wako na pesa. Kidogo. Meja Agun. Kidogo. Javan Onana. Toa kitambi. Yuwa lawa. Toa wallet. Ex Japan Lube. Toa iPhone. Oh. One time. Nipenda twende bani. Aroga nyazo vahe. Ai. Aroga nyazo vahe. Kino. Mama para la nyasa mama Iyo kiuno Aroga nyasa wae Twende Mama temo gonasi Aha Mama temo gonasi Wapi wapi Samoro temo gonasi Dayo Mama temo gonasi Dale Apenya penya bendi eraga Apenya penya bendi eraga Era korumo kona kona Era korumo kona kona Ago yo simu teki makama Ago yo simu makamaka Meseja oro soma soma Kiuro mame me aduoko Ulese Apenyo mama karango maracha Apenyo ando karango maracha Apenyo